Ni nini hizo tetesi nasikia huko nje? Nini tena? Eti unatembea na school dropout. Mgani huyo tena? Edna. Ni nini umekosa kwangu wewe unatembea na huyo school dropout? Sasa hiyo maneno imetoka wapi? Hapana. Nenda kwake huko kwa sambusa. Hapana, nenda kwake huko kwa sambusa. Nisikize, nisikize. Hapana. Nenda kwake kwa sambusa. Hapana, nisikize tafadhali babe. Hapana. Nenda kwake huko kwa sambusa. Unasikia? Hapana. Mimi nashangaza. Ni kina nani au wanakuanga wakuleta maneno hapa kila siku? Nini? Wanaleta maneno kwangu mimi. Ni nini hizo nitakuwa naletewa hapa kila siku wapi? Hapana, kila siku maneno Edna. Edna mwenyewe ni mteja wa kununua unga hapa wa sambusa. Ni nini hizo nitakuwa nasikia kila siku mume wangu? Ni nini hizo? Utapuuza wateja wote kwenye duka pale. Na nitashinda nikisikia hizo maneno kila siku mume wangu? Hapana, no, nimechoka. Pale uenda kula sambusa peke yake. Na ni nini hizo tetesi nasikia kila mara inaletwa hapa kwenye biashara langu? Ni nini? Hapana. Mke wangu, hapana. Sikiza. Maneno watu hawezi kosa kuongea. Na ukiendelea kusikiza hizo vitu watu wanakuja hapa wanakuambia maneno hapa unawasikia wewe. Hapa naona mambo itaanza utaanza kuharibu boma yako mwenyewe. Na hiyo acha kwanza niifike mahali fulani hapa na